Karibu sana ni kukutanishe na Zito Kabwe, Mwami Ruyagwa, hapa anazungumza kinagaubaga, mambo mengi sana ikiwa ni sehemu ya kwanza kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa na tamko la chama cha ACT Wazalendo. Uchaguzi uliomalizika wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama CCM wanaamini kwao wao ndio washindi, waje wathubutu kutujibu kwa mkutano kama huu hapa Kawawa. Wanaweza watu wa Kigoma mjini. Napenda kuwashukuru sana sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa nidhamu kubwa ambayo mmeionyesha, na kwa ushiriki wa mzuri kabisa wa uchaguzi ambao umekwisha. Nataka niwapongeze wagombea wetu wote, wale ambao walifanikiwa kuwa kwenye karatasi za kura na hata wale walioenguliwa kwa kuonewa na watendaji ambao wanaipendelea CCM. Wote nawapongeza sana kwa kazi kubwa mliofanya kwenye kampeni, kujenga hoja, kuelezea sera zetu na ilani yetu. Mungu awabariki, na nyinyi ndio washindi halali wa mitaa yenu mliogombea. Inawezekana kwamba waliotangazwa kushinda wakakalia viti kwenye ofisi zetu za serikali za mitaa, lakini hawana watu. Wenye watu ni sisi, viongozi wa watu ni sisi, na sisi tutaongoza watu wetu kwa namna tunayotaka sisi. Hatutatii mwenyekiti yeyote ambaye hakuchaguliwa na watu akatangazwa na tume ya uchaguzi. Tunawaambia watu wa manispaa ya Kigoma Ujiji, kuanzia leo hii, msitoe ushirikiano wowote kwa mwenyekiti yoyote wa mtaa ambaye amejipachika, hakuchaguliwa na amewekwa pale kwa nguvu ya kura za bandia. Tunatangaza kuwasusia ofisi zao, tunatangaza kutowapa ushirikiano, tunatangaza kutoshiriki kwenye shughuli zao zozote mpaka uchaguzi utakaofanyika upya chini ya tume mpya ya uchaguzi, chini ya sheria mpya ya uchaguzi, ili tuweze kuchagua watu ambao wananchi wanawataka, na sio kuchagua watu ambao wanawekwa na vyombo vya dola. Nyinyi ni mashuhuda, mlishuhudia kura za bandia zilivyozagaa mitaani. Unakuta kura ya bandia anayo mgombea wa CCM, anayo mjumbe wa balozi wa nyumba kumi kumi wa CCM, hata masanduku ya kura hayajafunguliwa. Uchaguzi umepoteza maana kabisa. Uchaguzi haukuwa na credibility yoyote. Unawezaje kuwa na uchaguzi? Maafisa wa halmashauri, maafisa wa manispaa wanatoa kura za bandia, wanawapa watu waingize kwenye masanduku ya kura. Uchaguzi wa namna gani huo? Utumishi gani wa umma huo ambao unapoteza maana kabisa ya kura? Kura zikiwa mtaani zina maana gani? Tumefanya chaguzi nyingi sana katika nchi hii, nyingi, katika jambo ambalo halikuwahi kutokea ni kuona kura bandia barabarani. Tumeanza kuona kura bandia mwaka 2020, tukadhani kwamba sasa chini ya serikali ya awamu ya sita angalau tutarudi kwenye mazingira yale tuliyokuwa nayo kabla.
lakini na wao ni yale yale. Yale yale 2020. Aibu kubwa. Unawezaje kuwa na kura za bandia mtaani? Tumekamata watu wengi sana. Vijana wamefanya kazi nzuri sana. Tuliweza kudhibiti vizuri sana. Kura nyingi zimekamatwa mtaani, nyingi. Kuna kijana mmoja mtaa wale Tanganyika kanionyesha mimi amekamata kura 400. Mtu mmoja kwenye mtaa mmoja na mitaa mingine mbali mbali. Kule Mwandiga mliona video imezagaa. Mtu amekamatwa mgombea na kura 800 peke yake. Anazipeleka wapi? Watu wenyewe waliojiandikisha kwenye mtaa wake hawafiki 250. Ana kura 800. Na ndio maana vituo vingi matokeo yaliyotangazwa. Ukitazama idadi ya wapiga kura na matokeo yaliyotangazwa na kura alizowapa CCM, haviingiliani kabisa kabisa kwa sababu ya kura bandia. Kuna kijana wetu mmoja wa mtaa wa Mji Mwema anaitwa Jerome. Watu wa CCM walimteka. Halafu wakawapelekea polisi. Polisi wakampiga sana yule kijana. Wakamkanyaga kanyaga mgongoni. Anaumwa sana hivi sasa yule kijana. Analazimishwa eti aseme na ACT Wazalendo ilimpa kura bandia. Kura zenyewe zimewekwa tiki ya CCM. Sasa mtu wa ACT atakuwaje na kura za bandia ambazo zina tiki ya CCM? Na wanaoshiriki vitendo hivi ni askari wetu. Mambo mawili makubwa ambayo yameamuliwa na chama chetu. Moja limesemwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Ya kwamba hatuyatambui matokeo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na tunataka uchaguzi urudiwe. Lakini kabla ya kurudiwa, sheria ya uchaguzi iandikwe upya, mchakato wa katiba mpya uanze ili tuwe na tume huru ya uchaguzi itakayosimamia huo uchaguzi utakaorudiwa. Na kwa ajili hiyo kiongozi wetu wa chama Dorothy Semu ametangaza chama chetu kinaanza zoezi la kuwasiliana na vyama vingine makini vya upinzani kwa ajili ya kujadiliana namna gani ya kuhakikisha kwamba tunaanza mchakato wa katiba mpya na sheria ya tume huru ya uchaguzi ili kuja kusimamia huu uchaguzi. La pili, kiongozi wa chama ametangaza kwamba kwa wakati huu mpaka hapo chama kitapotoa maelekezo mengine, hatutatoa ushirikiano kwa wenye viti wa CCM waliotangazwa kuchukua mitaa yetu, vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Haya ndio maamuzi makubwa ambayo chama chetu kimeyatoa na kimeyatangaza rasmi leo kwenye vyombo vya habari. Na kwa hapa Kigoma mjini na sehemu nyingine za Tanzania, kila mtaa tunakwenda mahakamani. Kwa wananchi wa Kigoma mjini, tujiandae na mchakato wa mahakamani. Tumeshazungumza na wanasheria, wanasheria wako tayari kuanzia kesho kesi zinaanza kuandikwa. Tunaenda kuwashitaki wote ili chaguzi zote zirudiwe, tuzifanye chini ya mazingira mpya. ACT Wazalendo, wangapi wanaunga mkono maelekezo hayo ya chama? Nyote mikono naona.